Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na salatu wa salamu ala rasuli sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi amma ba'd. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii nimebahatika na kukutana na Sheikh Amrap. Jina lako kabisa ni nani? Athmana. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Baada ya Qur'an takatifu Mwenyezi Mungu anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Nimekutana Sheikh Amrap, kumbe aitwa Amrap, anaitwa Athman. Alhamdulillah, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Na Amrap am Sheikh Athman, leo hii nimepata nafasi ya kukutana naye, ni hadimu sana, ni nafasi ya pekee kwa sababu watu wengi wanakutafuta kutokana na maarufu yako. Kuna watu kwa vijijini Mwanza huko, kuna watu kwa sehemu nyingi wanatamani kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini alhamdulillah leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Mimi mtu wa kawaida, basi nabudi kupata darasa kidogo. Sheikh Amrap, Mwenyezi Mungu anasema ya ayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa nini nasema Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini? Leo hii nataka nizungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unakuja. Tupo katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaliwa kila aina ya baraka, mwezi ambao umejaa kila aina ya neema. Ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja. Lakini inakuwa nashangaa na umia mimi, hata Mwenyezi Mungu anaumia anapoona waja wake, aswa vijana wenye imani ya Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja wanapuuzia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa mwaka na siku 360 kitu, lakini anakupa siku 30 tu au 29 za kufunga, lakini watu wengine wanashindwa kufunga. Lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuta vijana wengi ambao ni imani ya Kiislamu wake kwa waume wanapanga kuvunja dungu. Kuvunja jungu, sio mtaf jungu vijana. Huu ni mtihani shekhe. Na wewe kama msanii, kama kuna wasanii wenzako, basi inshallah waambie Mwenyezi Mungu anakataza kuvunja jungu. Unakuta sasa hivi kuna watu wana maklabu yao, unasema kufanya starehe, unaandika ukumbini usiku wa kuvunja jungu. Huu mtihani tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni mtihani wa Amrap. Naomba wewe ukaambie wasanii wenzako, sababu wasanii ndio mnapenda sana starehe na watu wengine utakao kukutana nao. Sio ala kuvunja jungu katika Qur'ani, katika dini yetu ya Kiislamu alipo ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema unapokuwa unafanya vile au unafanya mahasi kwa makusudi, unajua kwamba mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, alafu wewe unafanya maasi kwa makusudi kwa lengo la kupokea mwezi mtukufu Ramadhani, huu ni mtihani, utachoma moto ambao sijui moto gani. Wewe mtoto wa Kiislamu unajua kabisa kwamba mwezi mtukufu, tunasema mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi uliotukuka unakuja, lakini leo hii unaweka nia kabisa dhati kwamba naenda kuvunja jungu. Sheikh Amrap, sio hivyo. Kama leo hii Mwenyezi Mungu wewe ujazaliwa hivi za breach, Sheikh Amrap, lakini umeweka hivi, yatakuwa ndio kwa bahati mbaya, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, basi inshallah jitahidi, basi wewe kinyoe safi, wewe ni kijana mzuri, Mwenyezi Mungu akumbe uko vizuri, lakini unajichanganya hivi, unaweka kama wigi hivi, kama mzee hujazeeka shekhe. Mwenyezi Mungu anampenda anampenda yule kijana mwenye mambo ya uzee, lakini anamchukia mzee mwenye mambo ya ujana. Wewe sijui ni kwa kufungu gani, sura yako sijui ni mzee au kijana sijui, lakini kama mzee basi alhamdulillah swali, lakini kama kijana basi acha mambo haya shekhe. Ni msanii unajulikana, Mwenyezi Mungu akupa talanta, lakini isiyo tu unaelekeza mambo ya dunia kidogo. Mwezi mtukufu Ramadhani unakuja inshallah, basi tuswali sawa shekhe, tuswali tufunge. Lakini nazungumza na Sheikh Athman hapa, na yeye pia ndugu yangu Muislamu katika imani, tuswali mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, tuswali tuabudu, tusiweke nia kwamba ya kuvunja jungu. Kuvunja jungu ni mtihani mzito, moto wake utachomwa wewe hauwezi kusahau. Ni tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nafasi ya kukumbushana, basi kumbushani kama hivi tunavyokumbushana. Wa adha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Athman kwa kunisikiliza, na pia kunisikiliza. Mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, tujiandae vizuri, tupokee mwezi mtukufu kwa kukumbatia.